Salamu zangu za dhati zikokote popote ulipo mpenzi mtazamaji wa DLM Plus 61. Ebona, kwa adhini kabisa ya DLM Plus 61, mimi na timu yangu tumekata mbuga takribani kama mita 800 kutoka kwenye usawa wa DLM Plus 61. Ebona, tumezunguka kumtafuta mmoja kati ya wazee ambao wanaweza nikasema ni wanaharakati, ambaye leo tunaenda kuanza naye kwenye kipindi cha harakati za maisha. Ebwana, nimehinki kwenye hizi maiki, moyo wa jembe, speed ya RPG. Karibu. DRM Pro 61. Enjoy your dreams come true. Ebwana, kama nilivyokuambia kwenye introduction, hii ni DLM Pro 61. Tunasongesha gurudumu, tunakiwasha. Ebwana, hii ni harakati za maisha, ikiwa ni moja kati ya vipindi ambavyo vinadili na wale watu ambao wanatumia nguvu za mikono, nguvu za akili na maarifa waliopewa na Mwenyezi Mungu ili waweze kujiendeleza kiuchumi wao na familia yao. Ebwana, ni harakati za maisha kwenye DLM. Kila siku takuna kuta hiki kipindi hapa. Mzee shikano. Marhaba. Ebwana, harakati zinaenda? Zinaenda vizuri sana. Asante sana. Ebwana, hii ni DLM Plus 61. Ni moja kati ya vipindi ambavyo vinawafuata watu wenye harakati zao za maisha kama wewe. Na wewe nimeona ni moja kati ya wanaharakati wazuri sana ambao mnakiwasha kwenye upande wa kutengeneza majenereta. Ebwana, na imani tutashirikiana vyema kwenye hiki kipindi. Sio na shaka. Asante sana. Ebwana, kabla ya yote, kabla ya kuzungumza mengi, tujue background, umeanza lini na kwa nini umeamua kuwa fundi wa kutengeneza majenereta mzee? Sababu ni maisha. Mimi nilianza mwaka 2009. Kwa hiyo naendeleza hii kazi yangu. Kwa sababu hii kazi naipenda. Imenitunza na ikatunza familia yangu. Wow. Asante sana. Ndio maana hiki kipindi tunakiita harakati za maisha. Ni moja kati ya watu ambao wanatumia nguvu zao ili waweze kujiendeleza kiuchumi na familia zao. Mzee, ili mtu awe fundi generator anatakiwa kuwa ni mtu wa aina gani? Kwa sababu nimesikia ni mzoefu na experience tangu 2009 na sasa hivi tupo 2024. Inaonekana wewe una utaalamu mkubwa sana kwenye haya mambo. Na ndio maana tumekufuata ili tuzungumze na wewe. Sasa mtu ili aweze kuwa fundi wa haya mambo anatakiwa awe ni mtu wa aina gani? Kwanza inatakiwa sasa wewe uwe mtu ambao unatumia akili. Ndia. Na ustarabu. Kwanza unajua ni jinsi gani ya kuongea na wateja. Na unawakaribisha. Unajua ni jinsi gani ya kuwakatia bei. Unakuwa mkarimu na kuwa karibu yao sana. Ndio. Kipindi mnatengeneza hizo generator, unatumia nini hasa kati ya viungo vya mwili? Yaani hapa lazima utumie akili. Lazima unatumia akili na unajiongeza. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu hapa unaweza kusambua generator. Unakuta kuna spare ambazo zimeharibika. Inatakiwa sasa wewe ujiongeze. Kuna spare ambayo unaweza kuikarabati na inapona, na nyingine ambayo haiwezekani. Lazima unaifuata dukani, afu unafanya nini, unainunua, unakuja kupachika, unatengeneza. Asante sana mzee wangu. Katika faida za yule ambaye anatucheki kule kwenye screen, nataka tumfaidishe kidogo. Kuna watu wana majenereta lakini hawajui namna ya kuyatunza. Kipi ambacho kinakuwa sababu ya kwanza ya jenereta kuharibika? Sasa kitu cha kwanza hapa, lazima ufate utaratibu kwanza wa ulioelekezwa na fundi. Kwa sababu baadhi huwa wanatumia jenereta bila kucheki oil. Mara nyingi sasa jenereta lazima baada ya kuiwasha kwanza una check oil, alafu unaangalia kama mafuta yapo ya mhumo, alafu sasa ndio unafanyaje, unawasha. Asante sana mzee. Katika ukarabati generator, hizo katika kutunza generator, natakiwa mtu anatumia mafuta gani kama kuiosha, vitu kama hivyo? Mara nyingi sisi hapa huwa tunajiongeza, tunaweza kuisambua. Kwa sababu ya ukosefu wa mafuta, unakuta mteja mwenyewe amekuja hana pesa za kununua mafuta ya inani ya petrol. Kwa hiyo mteja, inatakiwa sasa wewe kama fundi, kama unataka kufanya kazi na moyo mmoja, unatakiwa ufanyeje? Unaisambua, afu kama ni service unasambua kabisa, unachukua omo na maji na brush, alafu unaanza kufanya nini, unaosha vizuri,
unaanika kwa baadaye sasa ndo unaifunga bila kuharibu mafuta. Asante sana mzee wangu. Eh bwana, na imani mpenzi mtazamaji wa DLM 461. Mzee wangu umemsikia hapa, ni kwa faida yako ambayo una generator. Chukua hii hapa aliyoisema, kaa nayo akilini. Asante sana mzee. Ni changamoto zipi ambazo zipo kwenye kufanya haya mambo? Yaani hapa changamoto ambazo zipo hapa ni kitu kimoja. Kwanza unapokuwa unatengeneza unakuwa makini sana, kwa sababu wazungu hapa kitu ambacho walikifanya hapa walitengeneza kwenye vyuma vya aluminium. Kwa hiyo sasa ukifungua vibaya, ukifunga vibaya unapasua. Kwa hiyo sasa kikipasuka sasa kwa yani vile vya kuchomelea haviwezekani. Lazima unafuata dukani unanunua kingine. Ndio hivyo bwana. Asante sana mzee wangu. Na unaweza kuambia nini vijana kuhusu kufanya hii kazi? Unaweza kuwapa faida ambazo hii kazi imetusaidia, ili na yule kijana ambaye yuko pale nyuma screen aweze kujua kwamba hizi kazi zinatusaidia moja mbili tatu? Kwanza vijana wa siku hizi naona ni watu ambao ni kama vile hawaeleweki. Lakini mimi nilipoanza hii kazi, kwanza niliipenda kwanza, hafu kwa baadaye nikaona faida. Kwa hiyo vijana wa siku hizi ningewashauri, yani hizi kazi za mikono ni kazi nzuri sana, ambazo ukifika sehemu yoyote ile, kama huna mtaji, wewe unafungua kiwanda chako pale, hafu unaanza kufanya kazi bila mtaji wowote ule. Mtaji wako ni akili na hizi funguo, hakuna kitu kingine. Sasa hii kazi ndiyo maana mimi mara nyingi huwa naipenda sana, kwa sababu haiombi mtaji mkubwa. Mtaji wewe mwenyewe ni akili tu. Asante sana mzee wangu. Eh bwana mpenzi mtazamaji wa DLM 461. Umemsikia mzee alivyosema kwamba mtaji wako ni akili yako na upende kazi. Ndio maana nimekuambia slogan ya kipindi changu inasema hivi, penda kazi nayo ikupende kisha ikuheshimishe. Mzee, asante sana. Asante. Kwa sababu wewe ni mzoefu na imani ujuzi wa kufundisha wengine unao. Ninao kabisa. Nimeshaanza kufundisha hata vijana wangu pia. Nimeshaanza kuwafundisha. Kwa hiyo baadhi mimi nina watoto sita. Baadhi wawili wameshaanza kujua kidogo kidogo. Wanaweza kutengeneza. Wow. Asante sana mzee. Kwa mfano mtu akitaka kucheki, tuambie namba zako ili tuziweke pale kwenye screen. Mtu akitaka kucheki akucheki kwenye hizo namba. Mimi naitwa Musa Sani Erasto. Ni namba yangu nayo ni 0744 95 40 38 mwisho. Asante sana. Umesikia mzee wangu anaitwa Musa. Mcheki kwenye hizo namba ambazo zinapita hapo, uweze kubonga naye kwa yote ambao unataka kujifundisha hii kazi. Umesikia ametuambia faida. Ni vizuri sana kijana kutumia nguvu zako katika kujiendeleza kiuchumi. Asante sana mzee wangu. Asante nanyi pia. Asante. Eh bwana, ilikuwa ni DLM na NK kwenye hizi mike. Moyo wa jembe speed RPG. Asante sana. Ngoja nikukumbusha kubonyeza kitufe cha subscribe, comment, like and share ili tuzidi kuwa sambamba. Eh bwana, usisahau kumcheki mzee kwenye hizo namba kwa yote ambao unataka kujifunza hii kazi. See you when you see me. Thank you.